Hii ni Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Karibu kwenye kipindi chetu cha jinsi ya kuwekeza kwenye vitega uchumi. Na leo tunaangalia jinsi ya kununua hisa za Dar es Salaam Stock Exchange na kupata faida. Moja kati ya maamuzi ya kufanya kuhusiana na uwekezaji katika vitega uchumi ni kununua hisa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Unapowekeza kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, matarajio yako ni kupata faida. Kipindi cha leo nitaeleza mambo matatu ya kutafakari unapowekeza kwenye soko la hisa ili upate faida. Sasa hebu tuangalie mambo matatu ya kutafakari unapowekeza kwenye soko la hisa. Unapotaka kufanya uamuzi wa kuwekeza kwenye soko la hisa, unapaswa kutafakari mambo matatu yafuatayo. Moja ni kuwekeza ili kujikinga kwa uwezekano wa kupata hasara. Ili uweze kupunguza uwezekano wa kupata hasara, unashauriwa kununua hisa za makampuni ambayo yana historia ya kulipa gawio, yani dividend, kila mwaka na hulipa fedha nyingi. Hiyo ni namba moja ambayo inabidi utafakari. Namba mbili ni kuwekeza ili kuongeza uwezekano wa kupata faida. Ili uweze kuongeza uwezekano wa kupata faida, unashauriwa kununua hisa za makampuni ambayo bei za hisa zake zinabadilika kila siku. Unachofanya hapa ni kununua hisa wakati bei zake ziko chini na kungoja. Bei za hisa zikipanda, basi unafanya uamuzi wa kuuza hizo hisa. Faida yako inakuwa ni tofauti kati ya bei ya kununua hisa na bei ya kuuza hisa. Namba tatu ni uwekezaji wa kujikinga na hasara, lakini pia kuongeza uwezekano wa kupata faida. Hapa sasa unafanya mambo mawili. Moja ni kuhakikisha unajikinga usipate hasara kutokana na ununuzi wa hisa za kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Lakini wakati huo unajaribu kuangalia uwezekano wa kuweza kununua hisa ambazo zitakupa faida. Kwa hiyo unachofanya hapa ni kununua hisa kwenye kampuni zinazolipa gawio kila mwaka. Na wakati huo kununua hisa kwenye kampuni ambazo bei zake za hisa zinabadilika karibu kila siku. Kwa hiyo hapa inakuwa pande zote mbili unakuwa umeshiriki. Naona tumefika mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya kuwekeza kwenye vitega uchumi. Leo nimeeleza mambo matatu ya kutafakari unapowekeza kwenye soko la hisa la Dar es Salaam ili uweze kupata faida. Na kuomba uendelee kuangalia kipindi chetu siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 3:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Asante na karibu tena.